nataka kwanza niulize swali moja Sabina Chege ya kwamba atakuja kuongelesha nani, na Kenya mzima iko katika UDA. Haswa sisi hata hapa katika Wazingishu County, sisi tunasimama na Deputy President Kidete na chama chake ya UDA. Meli imeng'oa nanga. Kama haujashika hiyo meli na naodha wetu ndio William Ruto, sijui utakalia kwa meli gani, kwa sababu tayari meli iko karibu kuja. So tunataka kila mtu ajitahidi ndio aingie katika hii meli ya UDA. Ya Sabina Chege ya kwamba ukiongea hatutarudi kamwe kwa Jubilee, kwa sababu mtu mwenye alikuja kusambaratisha Jubilee ni yule leader wa NASA ambaye ni Raila Odinga, na hatutarudi. Tuko tumeenda katika UDA na turudi kamwe. Mimi bado naunga mkono Jubilee kwa sababu mimi nilipigia kura Jubilee, na mimi najua kila siku baada ya mwaka tano hiyo chama inaenda kando. So mimi ningemwambia Sabina Chege, kwa sababu mimi napenda Sabina Chege kwa ile kasi anafanya kwa Jubilee kuunganisha watu wote, na yeye ni mtu wa kulia ya Rais Uhuru Kenyatta. Ndio naambia waangalie kari ambayo tutatumia 2022, sababu Jubilee tayari imekwama, lakini sisi hatuwezi toka kwa Jubilee mpaka 2022. Ile swali ningemwambia Sabina Chege, ambaye ningetaka atuambie ni jinsi gani ambaye watatumia mbinu gani ili waunde kari ambaye watu wote watakuwa ndani ya hiyo kari 2020.